mahali atakapo kuwasilisha mchoro wa jengo na uthibitisho wa umiliki. Amiliki kifanywa kwa namna gani? Ila anakatwa mauziano au alipewa, lazima ambatanishe. Lakini sambamba na hilo, sababu hilo lijapimwa, kuna fomu ambazo zinatolewa na halmashauri ambazo lazima zipitishwe na mwenyekiti na mtendaji wa mtaa husika, mtendaji wa kata, afisa mipango miji, mpima ardhi pamoja na afisa ardhi, kwa maana katika maeneo ambayo yajapimwa. Kwa hiyo lazima maafisa wakague kujiridhisha kwamba eneo hilo kweli halijapimwa, kwa sababu kwa maeneo mengine watu wanaomba tayari ni shamba la mtu ana hati, lakini anaomba kibali cha ujenzi. Kwa hiyo atakapopokea pale mpima ardhi akishukua zile kodi, itatathirika kwamba hili eneo tayari linamilikiwa na mtu mwingine ambaye ana hati. Kwa hiyo hutapewa kibali alipazetaasaipangumiji. Lakini pia mwenyekiti, mtendaji, watendaji nao wanathibitisha kwa kweli ile eneo ni la huyo mhusika ambaye analiombea kibali. Baada ya kuwasilisha mchoro, kwenye ofisi ya mkurugenzi, kwa hiyo chamaliza kunawasilisha, anawasilisha mchoro pamoja na ile na hivyo vielelezo ambavyo vimehitaji kwenye ofisi ya mkurugenzi, kwa maana ofisi ya ujenzi. Akishawasilisha ile mchoro itapitiwa na kukaguliwa. Ikikaguliwa ikionekana inakidhi haja, atatakiwa kulipia ada, maana ya ubaguzi na ada ya kibali chenyewe atatakiwa kulipia. Na kulipia kibali cha ujenzi au kulipia ada, ina maana sio, haina maana kwamba umeshapata kibali cha ujenzi. Ina maana ni hatua za mwanzo kabisa unalipia. Wanaweza wataalamu wakaenda kukagua eneo lako, bado ikaonekana kwamba haukidhi, yaani eneo lile umeomba lakini ni shamba la mtu au eneo pale limetengwa kwa matumizi mengine ya umma. Na kisheria ni kwamba kwa mujibu wa mwongozo wa utoaji vibali, zile fedha ambazo zinalipwa kama kibali cha ujenzi, ina maana kwamba utakapoambiwa kwamba eneo lako halistahili, ile fedha hairudishwi, inasema ni non-refundable fees. Kwa hiyo usikudai kwamba umeninyima kibali kwani nilishieni fedha zangu. Mwongozo unavyoelekeza hiyo. Kwa hiyo mhusika atakapolipia asubirie. Kuna mwingine akishalipia anaanza ujenzi, kama mimi nina risiti ya kibali. Sasa natakiwa asubirie apate kile kibali ambacho kitakuwa kimesainiwa na mkurugenzi, kwa sababu anapata kibali pamoja na mchoro ule ambao umegonga mgongo kwamba umeidhinishwa na halmashauri. Uidhinishaji wa vibali vya ujenzi. Vibali vya ujenzi vinaidhinishwa na kamati ya wataalamu ambayo inajumuisha afisa ardhi, kuna afisa ardhi, kuna mpima ardhi, afisa mipango miji, mbunifu wa majengo, mhandisi wa ujenzi, afisa afya au mhandisi wa mazingira, na afisa anayesimamia anwani za makazi, imeongozwa na mthamini pamoja na mwanasheria. Kwa hiyo yote ni kwamba watu wote wale lazima wajiridhishe kwamba ile eneo kweli unalopewa kibali halina tatizo lolote. Baada ya kuidhinishwa kibali hicho kitasainiwa na mkurugenzi. Kuna wengine wanasema kwamba nimepewa kibali na mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa. Hiyo sio sahihi. Kisheria kibali kinatolewa na ngazi ya makao makuu, kwa maana ya halmashauri, aidha mkurugenzi au kama mkurugenzi atakuwa amekasimisha majukumu yake kwa injinia au afisa mwingine, lakini kinatolewa na ofisi ya mkurugenzi. Kwa kibali hicho atapewa baada ya kusainiwa. Sasa atapewa kifaa kimeambatanishwa na ule michoro, kwa sababu ile michoro yake ni lazima igongwe muhuri kuonyesha kwamba yenyewe ndio iliyopitishwa, ili asiende akatumia michoro mingine tofauti na ile ambayo imeidhinishwa kwenye kibali chake. Anatakiwa kabla ya kuanza ujenzi, sasa anapopewa kile kibali, anatakiwa atoe, kuna fomu maalum ya kuanza ujenzi inaitwa commencement notice. Anatoa kwa halmashauri ili kualika wale engineer au mkaguzi wa majengo kwenda kufanya ukaguzi wakati anafanya setting ya jengo lake. Kwa anapoanza kufanya setting lazima ajaze ile fomu. Kwa ile fomu ni kigezo cha muhimu na cha lazima kabla ya kuanza ujenzi. Sasa wengi wanajisahau, akishapewa kibali anaanza ujenzi bila kujaza ile commencement notice. Lakini sababu na hilo, kuna fomu nyingine ya ukaguzi wa majengo, nayo engineer, hata kama ni jengo la mtu binafsi, lakini
engineer wa halmashauri anawajibika kukagua kila hatua. Ikiwa na maana kwamba kama hatua hizo zijakaguliwa na kujenga jengo likawa limekamilika, kama litaonekana na mapungufu inaweza kaamuriwa libomolewe bila kulipa chochote japokuwa alikuwa na kibali, kwa sababu kufuata tu taratibu za ukaguzi. Na akishajenga akakamilisha, sheria inasema kwamba halmashauri watafanya ukaguzi, kwa maana wataalamu watatoa certificate of occupation, yani cheti cha kutumia jengo. Kwa hiyo kabla kuingia kwenye jengo unapewa cheti cha kwanza kutumia jengo, lakini hii inatumika zaidi kwenye maeneo kwenye majengo ya magorofa na yale majengo ambayo ni makubwa magodao. Huko nyumba za kawaida haitolewi hiyo hicho kigezo sio cha msingi sana, japokuwa sheria inataka ifanyike hivyo. Baada taarifa sasa za utoaji wa vibali vya ujenzi, huwa ile kamati inatakiwa iwasilishe kwenye kamati ya wataalamu kila robo mwaka na pia kwenye kamati ya kudumu ya mipango miji. Muda wa utoaji vibali vya ujenzi kwa majengo ambayo ni ya makazi yasiyo na magorofa inatakiwa itolewe, muda umeonekana ni siku 0 mpaka 7. Ikiwa na maana kwamba unaweza kuomba kibali kama umekidhi vigezo katolewa ndani ya nusu saa, ndani ya masaa mawili, lakini angalau usizidi siku 7. Kwa majengo ya magorofa yasiyozidi gorofa 4 siku 7 mpaka 14. Kwa majengo ya gorofa yanayozidi gorofa 4 na majengo makubwa yasiyo ya gorofa ni siku 14 mpaka siku 30. Japokuwa inaweza kufanyika chini ya hapo. Muda wa kibali cha ujenzi. Mhusika mwendelezaji anapopata kibali cha ujenzi anatakiwa aanze ujenzi ndani ya miezi 6. Sawa? Kutoka tarehe ambayo amepatiwa kile kibali cha ujenzi. Ina maana kwamba asipofanya ujenzi ndani ya kipindi cha miezi 6, kile kibali kinakuwa kimekwisha muda wake. Anatakiwa aombe upya. Lakini akianza ujenzi sasa, sheria inasema kwamba anatakiwa akamilishe ujenzi ndani ya kipindi cha miezi 36, kwa maana ya miaka 3. Lakini miaka 3 inawezekana ukapewa miaka 3 usikamilishe ujenzi wako. Sheria inasema unatakiwa uombe muda wa nyongeza. Usipoomba muda wa nyongeza ni sawa na hauna unajenga bila kuwa na kibali, na hapo zinaweza zikachukuliwa dhidi yako. Sasa ni adhabu gani ambazo zinaweza zikatolewa kwa watu ambao kwa sababu kuna sheria mbalimbali ambazo zinatumika. Kwa hiyo kwa ujumla wake kuna sheria zingine zinasema kwamba adhabu itakuwa kati ya shilingi 50,000 mpaka isipungue shilingi 50,000 sio zaidi ya 3,000. Na kuna nyingine inasema kwamba kwa mfano hizo ambazo zinazokana na sheria ya fedha serikali za mitaa kama sheria ya ada na ushuru ya halmashauri, faini ni kati ya shilingi 200,000, faini chini isipungue 200,000 isizidi shilingi milioni 1, au kifungo kisichopungua miezi 12 na kisizidi miezi 24, au vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo yote ambaye anakuwa amefanya kosa hilo, kwa sababu unapoona kwamba kuna adhabu ya faini na kifungo, ina maana ile ni kosa la jinai, kwa maana kwamba yoyote ambaye anafanya ule ujenzi, ikiwa ni mwenye nyumba, mwenye jengo, mpaka mafundi wanakuwa wanatenda kosa la jinai. Kwa hiyo wote wanaweza wakashughulikiwa kwa kutozwa kupewa hizo adhabu ambazo nimeelezea hapo. Au kwenye sheria ya ardhi sura ya 113 inaelekeza pia kuna mtu mwingine ameshajenga, badala kumtoza hizo fine utamtoza hizo fine ambazo nimezitaja hapo juu, utamtoza 2%. Kwa hiyo sabini lazima kufanya kuthamini, utatoa 2% ya thamani ya jengo alilolijenga. Kwa maana kwamba kama amejenga gorofa, wanaangalia gorofa hili, mthamini atacheki gorofa hili mpaka lipofikia hatua hii, ni kama ni milioni 500, basi anatozwa shilingi 2% anatakiwa ilipe kama faini. Au pia anaweza kuamuriwa kubomoa jengo kwa gharama zake. Ile mhusika ambaye amejenga bila kibali anaweza kuamua kubomoa, lakini asipobomoa, halmashauri ina mamlaka ya kubomoa kile ambacho amekijenga, lakini inaitamtaka yule mhusika ambaye amebomoa nyumba alipe gharama za ubomoaji. Na ubomoaji huu una mamlaka za upangaji, kwa maana halmashauri
imepewa mamlaka ya kubomoa bila kupata kibali cha mahakama. Yaani sheria moja kwa moja na pamoja na maamuzi mbalimbali ya mahakama ya rufani imeelekeza kwamba kama mtu amejenga bila kibali, mamlaka inaweza kumbomolea bila kufuata kibali cha mahakama. Kwa hiyo kinachofanyika tu anapewa notice, ndio notice kisha hajafanya hivyo unaweza kumbomolea. Mwisho kabisa naomba kutoa rai kwa waheshimiwa madiwani, viongozi wa vyama vya siasa mliopo hapa na wataalamu wote kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kujenga majengo yao kwa kufuata taratibu za ujenzi, kwa maana kabla ya ujenzi wahakikishe kwamba wanapata vibali vya ujenzi, na hii itasaidia pia itasaidia sana kwenye kupanga miji yetu watu kutokujenga holela. Watendaji wa mitaa wana wajibu wa kutoa taarifa za majengo yote ambayo yanajengwa bila vibali kwa watendaji wa kata, na watendaji wa kata kisheria wana mamlaka, wanawajibika kutoa taarifa kwenye ofisi ya mkurugenzi kwa wale wote ambao wanajenga bila vibali ili hatua ziweze kuchukuliwa.